za kampeni yake ya kuwania kiti cha ugavana cha Machakos, kaunti ya Machakos. Bwana Waita, ambaye amesema atajiuzulu kutoka nafasi yake tarehe 8 Februari, aliitaka jamii ya Wakamba kumuunga mkono na pia kuunga mkono azimio la umoja linaloongozwa na Raila Odinga, ambaye anatarajiwa kuwa rais wa tano kulingana na azimio hilo. Calvin Kodalo na taarifa zaidi. Akizungumza na wanahabari baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa katika Kiani ABC eneo bunge la Machakos, Bwana Waita alitangaza kwamba atastaafu mnamo tarehe 8 mwezi Februari ili kujiunga na siasa. Nitajiuzulu kutoka ofisi ya msimamizi mkuu katika ofisi ya rais tarehe 8 tulivyoelezwa na mkuu wa public service Daktari Joseph Kinywa, na nitatoka ofisini tarehe 9 ninapopeana salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Mpango zangu nikiendelea, nitaanza ziara ya kaunti. Bwana Waita alifichua kuwa baadhi ya wanasiasa walio katika ngazi za juu walimtaka asiwanie kiti hicho, wakidai alikuwa bado mdogo. Kuna wanasiasa wakubwa sana katika hii jamii yetu ya Wakamba ambao wanasema ni vizuri nimpishie mbunge mwingine ama wengine ndio wanganganie hii kiti ya ugavana. Mimi nataka kusema wazi mchana, hii kiti tunaenda kuichukua. Waita, ambaye ako na umri wa miaka 46, hata hivyo anatarajia kutumia tajriba aliyopata katika miaka yake serikalini kuhudumia wakazi wa kaunti ya Machakos. Huku miungano miwili ikiibuka katika siasa za Kenya, ule wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, mwanasiasa huyo ameonekana kuvutiwa na ule wa Azimio, huku akiwarai wakazi kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga. Sisi tutasimama na Mheshimiwa Raila Odinga na tutamshika mkono hadi tumpeleke ikulu. Na hakuna kuyumba yumba, hakuna kusitasita, nitasema uwazi ya kuwa Azimio la Umoja ndio mwelekeo ya nchi ya Kenya. Huku muhula wa pili wa gavana Alfred Mutua ukikamilika mwaka huu, Waita anajiunga na Bi Wavinya Ndeti kama maafisa wa serikali ya taifa wanaojiuzulu kuwania kiti cha gavana katika kaunti ya Machakos. Calvin Kodalo, Look Up TV. Ukiwa bado endelea